Katika siku za hivi karibuni, Itel Mobile Company wamelilizi simu yao mpya inayojulikana kama Itel S23 Plus. To be honest, hii ni game changer smartphone kutokea upande wa Itel, hasa katika product zao za smartphone. Hi, is Moody ya kutokea katika channel ya Desi the Tech, na leo nakuletea review yangu ya Itel S23 Plus. But this time around, kwa mara ya kwanza, Itel wameleta smartphone yao isiyohusisha 3.5mm headset jack. That means kama unahitaji kutumia earpiece ama headset, lazima ziwe na uwezo wa kusupport Type-C cable. Otherwise utumie wireless ama Bluetooth connection. Vile vile inahusisha rangi mbili tu ambazo ni dark blue ama black na cyan or kind of light blue color. Itel S23 Plus inakuja na kioo chenye size ya 6.7 inches full HD ambayo inakuja na teknolojia ya Amoled. Vile vile inakuja na kusupport 9500 ambazo itamsaidia mtumiaji katika matumizi yake ya nje kipindi cha mchana. Vile vile inakuja na resolution ya 1080p pamoja na 388 PPI ma pixels per inch density. But this time around kuna kitu ambacho nimeona Itel wamepiga hatua especially katika upande wa design ya hii display ya simu yao ya Itel S23 ambazo kwa upande wangu nitazikategorize katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza naweza nikasema kwamba yenyewe display design ambao this time around Itel kupitia simu yao ya S23 Plus wameamua kuleta hii simu ikiwa kwenye hadhi ya mfumo ama design nzima ya 3D ikiwa sambamba na punch hole kama selfie kamera yake. Sehemu ya pili ama categorize ya pili kwangu mimi naweza nikaicategorize katika upande wa display features. This time around Itel wameamua kutuletea simu yao ya S23 ikiwa na on display fingerprint ambayo ni kama security ya kuweza kuunlock simu yako kipindi ukitaka kuitumia. Vile vile wamesupport kitu kinachoitwa Iceland dynamic Iceland kama design katika kioo ya hii simu ambapo the same hii kitu ya Iceland imetumika katika simu za aina ya iPhone Pro 14 ambazo zimetoka hivi karibuni. But wamesema kwamba hii feature itakuwa na support only katika kuonesha status ya battery, status ya message na hata status ya simu inapokuwa imeingia. But kama mtu ulishanunua hii simu kwa kipindi hiki, kwa sasa hautaweza kuiona hii feature ila later kupitia through system update utaweza kuipata hii feature katika siku za mbele. Vile vile katika categorize ya tatu naweza nikasema ni upande wa display technology. This time around Itel wameinvest sana katika designing ya hii kioo katika upande wa technology. Ikiwa kwa mara ya kwanza wanatumia teknolojia ya Amoled kama design ya hii kioo, ikiwa pamoja na Gorilla Glass Protector 5 ambayo inaweza kuiprotect hii simu katika mambo ya kuscratch na hata atakapoweza kudondoka hii simu itaweza kuvunjika kwa urahisi kabisa. But one thing this time around Itel kupitia hii simu yao ya Itel S23 katika upande wa display, japokuwa imekuja na Amoled, but this time around hii simu ina uwezo wa refresh rate ya 60 Hz. Tofauti na simu zingine zinazokuja na teknolojia ya Amoled zinakuwa na mpaka na uwezo wa refresh rate ya 120. But hiyo sio shida tu kwamba ikija japokuwa imekuja na uwezo wa 60 Hz kama refresh rate yake, lakini still inakupa smooth katika upande wa kuscroll na hata vile in general of performance hii simu ipo very effective. This time around Itel S23 inakuja na Android version ya 13 ikiwa sambamba na iOS version ya kutokea Itel ya version ya 13. Kupitia hii iOS kutokea Itel ya version ya 13 inatupa features mpya ambazo ya kwanza inajumuisha kwa mara ya kwanza AI voice assistant inayojulikana kama AI Vana voice assistant ambayo inafanya kazi the same kama Google Assistant ama Siri. Vile vile kupitia hii latest version ya iOS kutokea Itel version 13 later utaweza kupata feature mbalimbali kama dynamic Iceland ambayo itakupa uwezo wa kukonesha status za battery, status za incoming call pamoja na status za message. Vile vile kwa mara ya kwanza kabisa Itel wanakuja na hii simu ya Itel S23 Plus ikiwa na aina mbili za memory storage. Memory ya kwanza ikiwa inahusisha GB 128 ikiwa sambamba na RAM ya GB 4 ambayo utaweza kuextend mpaka GB 8 kupitia teknolojia ya memory fusion. Vile vile inakuja na inakuja memory storage nyingine ya GB 256 ambayo kama internal memory yake ikiwa sambamba na 8GB za RAM ambazo vile vile utaweza kuziextend mpaka GB 16 kupitia teknolojia ya memory fusion. So this time around unaona Itel kupitia toleo Itel S23 wako serious na kwa mara kwanza wameintroduce simu yao ikiwa na uwezo wa 256GB pamoja na GB za RAM 16 baada ya kufanyia kitendo cha memory fusion. Itel S23 inakuja na chipset ya aina ya Unisoc Tiger T616 ambao ni pre-entry ama entry chipset kutokea Unisoc ambao before kunatambulika kama Spectrum. Ikiwa sambamba na octa-core CPU ambayo inahusisha CPU za aina mbili ambazo ziko very fastest ambayo ya kwanza ni Cortex A75 ikiwa na nyingine ni Cortex A55 bila kusahau game processor unit ya Mali G 57MP1.
Chipset ya Unisoc T616 ni very promised chipset, hasa kwa upande wa performance hata kwa heavy duties. Vile vile ni chipset inaweza kuhusisha aina mbili za CPU ambao ni A75 pamoja na A55 ambayo huifanya S23 kuwa very fast na clear smooth katika kila activities unayofanya, kama kucheza games za aina zote. Example PUBG pamoja na e-sport ama football games, zote mbili niliweza kuzicheza katika frame rate kubwa na bado device iliweza kunipa performance nzuri tu. But T616 ni entry level chipset, ila ina uwezo usio wa kawaida na inahusisha pia LTE modem. Itel S23 Plus inakuja na kamera mbili ambazo ni kama main kamera yake. Kamera ya kwanza ikiwa na uwezo wa megapixels 50 ambayo inaweza kufunguka mpaka focal length ya 1.6 autofocus. Na kamera ya pili ina uwezo wa 0.08 megapixels ambayo kwa kawaida Itel hawajasema kwamba inahusika na kitu gani. So that means kwa upande wake wa main kamera kuna kamera mbili, japokuwa zinaonekana kamera bump tatu, lakini mbili ni kamera na ile nyingine ni kama flashlight endapo unapotaka kutumia katika matumizi yako ya usiku. Kwa upande wa picha, kwa kutumia kamera ya mbele ama main camera, iko satisfied na imeridhisha, since waweza kidogo kupunguza kiwango cha dynamic range na pamoja na white balance, hasa ukipiga picha katika mazingira ambayo yako full surrounding na mwanga. But still nakupa details za kutosha za kupatikana katika mazingira ambayo umecapture picha zako. Kwa upande wa selfie, inahusisha kamera yenye uwezo wa megapixels 32 ambayo iko kwenye design ya punch hole kwa display, and still natupa vile vile pictures zenye kuridhisha na details za kutosha. Both two camera, selfie na main camera, zina uwezo wa kurekodi video mpaka katika uwezo wa 1080p 30fps ama frame per pixels, ambazo zote ni full HD. So this time around kupitia hii simu yao ya Itel S23 Plus inakuja na uwezo wa battery yenye capacity la Maya Empire 5000 ikiwa sambamba na wired charger cable ambayo ni type C yenye uwezo wa kupitisha umeme wati 18. That means utaweza kuchaji simu yako kutokea 0% mpaka 30% ndani ya dakika 20 tu, na vile vile kuweza kutumia almost lisali moja na nusu kuichaji simu yako mpaka inapokuwa iko full. Kupitia Itel S23 Plus kutokea Itel Mobile Company, kwangu mimi nikasema ni comeback ya Itel katika upande wa smartphone, kuleta simu kidogo zenye hadhi na kulingana na price ambayo wameiweka. Naweza nikasema vile vile Itel wametake risk kufanya more investment katika hii simu, especially katika upande wa designing na upande wa display, ambao ukicheki it is a huge investment ambao wameifanya. Japokuwa wamefanya investment ya kutosha katika hivyo vitu, vile vile wametake risk kwa kuuza hii simu kwa bei ambayo iko very cheap. Japokuwa hii simu ina sifa zote kama zile simu ambazo zinatambulika kama zilizo katika daraja la kati zenye hadhi ama mid range smartphone, ila Itel wameamua kuiweka hii simu katika mid-range smartphone kuwa na hizo sifa, lakini kuweza kuiuza katika bei ambazo ni kama pre-entry smartphone ambazo zinaingia katika market. So this time around naona Itel wameshinda sana katika hii simu yao ya Itel S23. Japokuwa kuna some disappointment especially katika upande wa kamera na hasa katika upande wa video. Katika hii Itel S23 Plus tumeona kwamba ina uwezo wa kurekodi video kwa kamera zote mbili, main na selfie, katika uwezo wa 1080p 30fps. Ambao this is not good because kuna some people wana prefer kupenda kurekodi video zao kupitia uwezo wa 1080p 60fps. So unapokosa kuwapa hii fursa ya kuweza kurekodi mpaka katika kwa kiwango, inakuwa ni very disappointment kwa upande wao. Japokuwa hiyo feature ya 1080p 60fps unaweza kaipata kupitia kuinstall third party application kutokea Google Play Store, na ukaweza kuikuta kama baadhi ya third party camera application kama open camera na zingine. So until next time guys, see you when you see me. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike hii video. See you.